Polisi mjini Webuye katika kaunti ya Bungoma wanawazuilia wanaume wawili waliokamatwa kwa madai ya kumteka nyara afisa wa trafiki katika barabara ya Webuye kuelekea Kitale. Taarifa hii na nyingine ni katika mseto wa kaunti. Akidhibitisha kisa hicho, OCPD wa Webuye Zakayas Ngenu alisema kuwa washukiwa hao wawili waliokuwa kiendesha gari aina ya Toyota Probox walisimamishwa na maafisa wa trafiki na kupatikana walikuwa wamekiuka sheria za barabarani. Sasa bana, wewe mbona unajiletea shida bana? Washukiwa hao walioagizwa kuelekea katika kituo cha polisi cha Webuye wakiandamana na afisa mmoja wa kike, wanasemekana kuendesha gari kuelekea Kitale kwa kasi na kumdhulumu polisi huyo kabla ya gari lao kuisha mafuta katika eneo la Ndivisi, ambapo walivamiwa na wananchi waliowakamata na kumuokoa afisa huyo. The motor vehicle has so far been detained at the police station and the two are arrested pending for court action tomorrow. Kwingineko katika kaunti ya Machakos, Grace Kanamu, mwanamke anayedaiwa kumdunga kisu na kumuua mwigizaji Jamal Nasor katika eneo la Mlolongo amefikishwa mahakamani leo. Mahakama imeamua azuiliwe kwa siku tano ili polisi wakamilishe uchunguzi. Tukisalia mahakamani, aliyekuwa OCS wa kituo cha polisi cha Ruaraka Nation Mutua amepatikana na hatia ya kumuua mshukiwa Martin Koome akiwa korokoroni miaka tano iliyopita. Hukumu dhidi ya afisa huyo itatolewa baada ya ripoti kuhusiana na tabia ya mshtakiwa kuwasilishwa mahakamani. Katika kaunti ya Mombasa, polisi wamewakamata watu saba miongoni mwao wanawake watatu kwa kuhusika na visa vya uhalifu katika maeneo bunge ya Kisauni na Nyali. Haya yanajiri siku moja tu baada ya mauaji aliyekuwa naibu gavana wa Kilifi Kenneth Kamto katika eneo bunge la Nyali. Hatimaye, hoteli ya Grand Mana iliyoko eneo la Gigiri imeanza kubomolewa mapema leo kufuatia malalamishi kwamba ilijengwa bila idhini ya serikali ya kaunti ya Nairobi na kwamba ni hatari kwa usalama wa makao makuu ya Umoja wa Mataifa yaliyo katika eneo hilo la kifahari. Hata hivyo, mahakama imesitisha ubomoaji huo kwa muda. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.